Hello dada, picha hiyo mnaiona hapo mbele ni mdada huyo. Huyo mdada ametokea huko South Africa. Na dada huyo akija nyumbani kwako anajifanyia mrahimu, karimu, anaomba hifadhi ya kulala. Itakapofika usiku anabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Kiumbe cha ajabu, anaua familia nzima. Na akishaua familia nzima, kwa upande wa baba mwenye nyumba kuna viungo baadhi anachukua kwa baba mwenye nyumba. Huu dada alikuwa South Africa, lakini mpaka sasa hivi kaondoka South Africa, yuko Burundi kwa sababu nini ukuu wa South Africa, yani nchi nzima wanamtafuta mdada huyu. Kwa picha hii wamesema, yani mtu wa South Africa ametuma Tanzania na South nzima kwamba watu wote waambiwe kuhusu swala hili, kwa sababu mdada aishaingia, niseme yuko Tanzania kabisa, ina maana yuko Burundi, nilipua na mdomo na Tanzania. Kwa hiyo kuweni makini. Salamu alaikum ndugu zangu, mimi hapa Kasulu nina kikundi kinaitwa mmoja wapo katika vikundi vya ITY. Sasa nyumbani kwa mwenyekiti wangu jana alikuja huyo dada, akakaribishwa na msichana wake wa kazi pamoja na watoto. Huyu mwenyekiti wangu mimi wa kikundi alikuwa kwenye kibanda chake cha duka, anauza biashara ndogo ndogo. Aliporudi jioni akakuta mgeni kwake. Huyo dada huyo kwenye picha hapo juu akamsalimia, Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti wangu akamuitikia. Akawa amedua sana kwa sababu tayari ana picha yake. Katika ile hali huyu mdada hapo mwenye picha hiyo juu akastuka, akasema vipi, kwani unanifahamu? Mwenyekiti akajibu hapana, mimi sikufahamu na nimeshangaa kukuona hapa mgeni. Akasema, akawa anajieleza vitu, mwenyekiti anasema anajieleza vitu ambavyo havieleweki. Lakini alitoa keyword, anasema yeye ni mwenyeji wa Afrika Kusini, ila babake ni mtu wa Afrika Kusini, mama yake ni Msukuma, anakaa Mwanza. Na amekuja hapa Kasulu ili kutembelea. Kuna ndugu yake kaja kumtembelea lakini hajamuona. Na katika taarifa zake hapo juu inasemekana akifika nyumbani kwa mtu anajitambulisha kwamba anamtafuta ndugu yake, hajamuona, anaomba hifadhi kwa muda atakayokuwa amefika mpaka atakapomuona. Kwa mwenyekiti wangu ilibidi awe mpole. Akawa ameduaa tu, tumbo la kuhara limemkuta. Anahangaika. Bahati nzuri akapata fikra, akasema mbona, akamwambia nini binti yake ya kazi, mbona umemwacha mgeni hajaoga, mwandalieni maji akaoge. Na huyo dada mwenye hiyo picha hapo juu akasema haina shida, nitaenda kuoga. Akaenda akaingia bafuni, huyu mwenye nyumba ambaye ni mwenyekiti wangu akaenda akapekua mkoba. Alivyopekua akakuta juu kabisa kuna bastola, kuna madawa ya kienyeji na kuna kimfuko ambacho alikifungua, alijaribu kufungua akapigwa chafya nyingi sana, akaacha. Bahati nzuri au bahati mbaya, na yule mwenye mkoba wake, huyu mdada mwenye hiyo picha, akashtuka akaita, dada, naomba huo mkoba wangu. Huyu mwenye nyumba ambaye ni mwenye kichongo akampelekea kule kule chooni, na akashangaa kwa muda huo wote alikuwa hata hajajimwagia maji. Alivyorudi kuoga akamwomba, akamwambia, mimi hapa kwangu nina wageni wengi, sitapata nafasi ya kukulaza wewe, naomba nikupeleke guesti. Kwanza alimwambia nikupeleke kwa mwenyekiti utajitambulisha. Huyo mwenye hiyo picha akakataa, akasema mimi siwezi kwenda kwa mwenyekiti. Akamwambia, basi mimi hapa kwangu na wageni wengi, huwezi kulala hapa. Akamwambia, haina shida, naomba tu dada niwaleta hapa hapa chini. Dada akasema, hapana, yani hapa sodoni kote kuna watu wanalala, hivyo wametoka wamekuja kwenye mkutano wa dini, naomba tu nikupeleke guesti, na kama hauna hela mimi nitakulipia. Akakubali, bahati nzuri akakubali, akampeleka. Alimwambia mwenyekiti kwanza, mwenyekiti naye akaogopa kuona ile historia. Akamwambia hapana, tafuta tu siasa yote ya kumwambia ili atoke hapo, na mimi kwangu sitaki aje. Akampeleka mpaka guest, kuna guest mmoja hapo kwetu inaitwa Serengeti. Akamwacha pale. Maana yule dada alisema, mimi sitaki kwenda guest, lakini basi kwa kuwa umeamua hivyo, na naomba hiyo guest ya utulivu, na wala mimi sina shida ya hela, nitajilipia tu mwenyewe. Sasa basi nakuangalizia guest ambayo ni safi na nzuri ikitulia. Akapeleka hapo Serengeti guest. Kwa bahati nzuri alikuwa na namba ya simu ya mhudumu yule wa guest.
Kwa hiyo akampigia, akampa taarifa zote. Yule mhudumu naye akaogopa, akaongea mzee. Alimwambia wakamuita, wakamfukuza, wakamwambia hapana, na sisi hatuwezi kukutunza hapa. Yule anasema mmenistukia, mnanijua nitawakausha wote. Sasa sijajua kama alilala pale, maana kulikuwa na mpasuko. Huyu dada mwenyekiti hakuweza kutoa taarifa mapema kwetu kama polisi, kwa hatujajua sasa kama alilala pale Serengeti Guest au alizurura mpaka muda gani. Lakini kwa bahati mbaya sana pia alionekana mchana maeneo akitembea, yuko busy sana na simu, anaongea na simu. Basi sasa huyu mama ambaye ni mwenyekiti wangu alivorudi nyumbani huko, mtoto akasema kuna yule mgeni alipokuja aliingia jikoni akajifungia, maana sisi tulikuwa tunaangalia season na dada, yani msichana wa kazi wao. Sasa lakini mimi nilifuatilia, mtoto anamwambia mama yake, niligundua ameweka kitu kachanganya kwenye unga na kitu kama kwenye maji ya kunywa. Huyu mama mwenye nyumba ambaye ni mwenyekiti wangu akachukua yale maji na unga, akatia unga kidogo kwenye yale maji, akampa paka. Paka akalamba akafa hapo hapo. Sasa kwa bahati mbaya ndio hii taarifa imeanza kutolewa hii asubuhi, kwa sisi kama polisi tumeshindwa kuifuatilia kwa ule muda usiku. Lakini kulikuwa na gap kubwa ambalo kama angetoa taarifa toka asubuhi tukimweka mikononi toka ile jana. Na leo asubuhi inasemekana kuna pia mwanachama ambaye alikuwa anamsindikiza ndugu yake stendi anakuja Dar es Salaam. Anasema alimuona akiwa anapanda gari takbir, na ni takbir ambayo inakuja huko Dar es Salaam. Jinsi alivyoona picha kwenye grupu na alipomwona pale, anasema ni yeye, na alikuwa mkali kwa sababu gari ilikuwa lina matatizo ya mlango, kwa mlango ulikuwa ufungi, akawa anatoa maneno machafu pale nje kiasi ambacho aliweza kumkalili. Naomba wa Dar es Salaam muwe makini na huyo mtu, kama atakuja moja kwa moja na kama hatutofanikiwa kumpata huko kwetu. Isipokuwa sisi kama polisi tunafuatilia, na gari kwa mara ya mwisho lilitoka vijiji vya Kigoma, bado hatujalipata. Hivyo bado inaendelea kushughulikiwa.